Karibu Afro IT. Jina langu Mkata Nyoni ndani ya Afro IT Learning. Leo hii nina furaha kubwa kukualika katika mlolongo huu wa mafunzo ya jumla ambapo tutachukua na tutaangalia vitu vyote kabisa vinavyohusiana na jumla. Kwamba labda unaweza kusema kwamba nani mlengo wa makala haya au nani mlengo wa mafunzo haya. Mafunzo haya yanamlenga ni yule mtu ambaye ni anaanza kabisa mwanzo. Yaani kwamba ninachukulia kwamba tutachukulia mwanzo kabisa mtu ambaye hajui jumla ni nini. Na hadi tunamaliza kabisa, basi wewe utakuwa una uwezo au ufahamu mrefu kabisa wa kuhusiana na haya mambo ya nini, haya mambo ya jumla. Hivyo katika makala haya nitakapochukua nitaangalia vitu vingi sana katika real life nini, real life experience au real life scenarios, ambapo nitachukua uzoefu wangu mimi ambao nilioupata kwa muda wa miaka kama 4, sababu katika muda wote nimekuwa nimetengeneza tovuti nyingi sana zinazohusiana na kwa kutumia jumla. Mfano hizi ni baadhi ya tovuti ambazo zote nimetengeneza tovuti ambazo katika idara tofauti, tovuti za entertainment, tovuti za movie industry, tovuti za social networks, tovuti za nini e-commerce kama uko hapa, tovuti za nini za makampuni corporate websites, na tovuti nyingi ambazo tovuti hata za serikali ambapo kama unaona nini Tanzania embassy in China, na tovuti nyingi ambazo zote tumetengeneza kwa nini, kwa kutumia hii nini, kwa kutumia hii jumla open source. Kwa hiyo basi nitachukua utaalamu wangu wote huu ambao nimeupata katika kutengeneza hizi jumla, nitagawana na wewe katika mtindo ambao ni rahisi sana kupokelewa na mtu wa nini, mtu wa kawaida. Na hiyo ndio dhumuni au lengo letu la nini la Afro IT. Yaani kwamba kuchukua utaalamu na kufikisha utaalamu huo kwa walengwa katika njia ambayo wao wana uwezo wa nini, wana uwezo wa kuipokea. Kwa hivyo basi mimi binafsi viwe ni mtaalamu wa mambo ya information economics na IT ni major, also ni ma specialist katika mambo hayo. Na hii vile vile kwamba ni email yangu ambao na ni nyonim@afroit.com. Kwa unaweza ukatumia email kama una maoni, mawazo, shauri na vitu kama hivyo katika mlango mzima huu wa makala. Na vitu kwamba hii ni Skype yangu ambapo unaweza ukani add, ila napenda tu kutoa labda taarifa kwamba kama utani add, kwamba wengine si sio uzuri sana kuchati. Kwa labda kama una issue ambayo ni muhimu, very sensitive, ndio uni add, lakini just kama kuchati na vitu kama hivyo, kwa basi unaweza tu kufanya nini, ukatumia email na vitu kama hivyo, sababu muda nao unakuwa unabana. Na vile vile kwamba hii ni namba yangu ya simu ambapo labda unakuwa na issue yoyote, unaona kwamba tunaweza tukawasiliana, basi hii ni namba yangu ya simu ambapo hii ni kwa China, utabidi wewe deposit positive ngapi, positive 86 kwa wale ambao wapo nini, wapo nje ya China, tutawasiliana kama kawaida. Kwa hivyo basi twende moja kwa moja katika nini mlolongo huu wa hii course yetu. Katika mlolongo huu wa course yetu tumepanga vipi? Hii course yetu mbona naanza 10 ni kitu gani sasa? Hii course yetu tumeigawa katika vipengele 15. Nini tena, mbona mambo yanaanza kuja naona hii moja hadi 15 na kwa inapenda sana kutokea. Kozi yetu hii tumegawa katika vipengele vikubwa 15, ambapo mwanzo kabisa ni kipengele cha kwanza, tunazungumzia utangulizi wa kozi ambao ni tayari nimeshaongelea sana, na ndo huu ambao sasa hivi hapa naongelea. Huu ndo utangulizi wa nini wa kozi, kwamba nani mhusika wa hii kozi, kazi ya kozi tutasoma kitu gani, na nini mategemeo ya hii kozi, na nani mtoaji wa hii kozi, ambao ndo hii tunachoongelea nini sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili tutaelewa nini uelewa wa jumla. Inabidi kwa ufahamu hiyo jumla ni kitu gani. Wanasema kumjua adui wako ni moja wapo nini, moja wapo ya ushindi. Unaotu mesali zishanza kukimbia, sababu naambua kuna siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja, anaambia nini, anipe mesali moja, anaambia sababu niambia wewe mbona unakuwa unaenda, niambia daktari, niambia wewe daktari unaenda mafunzo ambayo sio ya daktari, iwe yanakusaidia kitu gani? Mbona iko mafunzo ya IT, akawa amekuja niambia sasa wewe mtu wa daktari unakuja mafunzo yanakusaidia nini? Akasema mgagana upwa hali walimkavu. Maana yake kwamba hata nikienda kwa miso daktari, lakini kuna kitu ambacho nitafanya nini nitakipata. Na ukizungumzi ukiangalia siku hizi teknolojia sio tu teknolojia kwa teknolojia, bali teknolojia kwa nini, kwa jamii. Kwa hiyo unatotakiwa kwa nini, hata jumla vile vile, kwamba jumla ni mambo ya IT, lakini jumla inawezesha fani mbali mbali. Kwa hiyo kwa kuifahamu jumla utaweza wewe kuwa na wanja mpana kabisa kujua au kutengeneza tovuti ambayo itaweza kukidhi au kufikia malengo au mahitaji ya nini ya mteja wako au yule unaotengenezea nini tovuti yako. Kwa hapa tutaangalia hii nini, hii jumla, ambapo tutagusia kwamba tutagusia vitu vingi. Labda chukua inani yangu,
Ambapo hapa tutaangalia vitu kama nini? Tutaangalia vitu kazi za jumla, tutaangalia nini? Tutaangalia uwezo wa jumla na vitu vingine vingi ambavyo unaweza kufanya katika jumla. Baada hapo tutachukua hii sehemu ambayo ni ya kusimika jumla, sehemu ya tatu. Sehemu hii ni ngazi sehemu kubwa tatu. Ya kwanza ni jinsi ya kufanya nini? Jinsi ya kuipata hiyo jumla yako. Hii sehemu ya kwanza. Na sehemu ya pili tutaangalia jinsi ya kuinstall zile viendeshi vya jumla au tunaita nini? Tunazaita web server. Hizi jinsi gani utakavyoweza kuinstall hizi web server? Ambapo web server zetu hapa zipo mbili, ambayo ya kwanza tutaangalia ni nini? Ni WAMP. Na pia nitakupa nani kidogo ambayo ya example kwa watu wa Linux. Mbona amba ila katika makala hii tutatumia sana nini? WAMP kwa wale watu wanaotumia Windows. Sababu ninaamini kwamba watu wengi sana wanatengeneza tovuti yao au wanasoma hizo tovuti kupitia katika nini? Kupitia katika kompyuta zao za kawaida, ambao watu hawa wengi wanatumia nini? Wanatumia, inabidi watumie WAMP ambao kirefu chake ni nini? Windows Apache, MySQL pamoja na PHP. Baada ya hapo utakuja kuelewa kwamba ni nini? Umeshaipata jumla. Jumla tayari ipo katika website, katika nini? Katika server yako au kompyuta yako. Utakuja kuangalia kipengele cha tatu ambacho jumla kwa uchache wake. Yaani nini kinapatikanika katika hiyo tovuti yako ya nini? Katika hiyo tovuti yako ya jumla. Baada ya hapo tutaenda sehemu nyingine ya tano ambayo jinsi gani utakavyoweza kutengeneza nini? Kutengeneza menu ya nini ya website yako. Kama ambavyo tunavyojua kwamba menu ndio ambayo inakupa wewe mlolongo au ndio inavyokupa njia jinsi gani utakavyoweza kuitembelea hiyo nini, hiyo tovuti yako. Kwa hiyo menu ni sehemu ambayo ni muhimu sana. Kama inatoa direction kwamba hii kitu kinapatikana hapa, hii kitu inapatikana hapa. Kwa labda ukiingia katika nyumba. Unapoingia katika nyumba, unakuta labda nyumba ina vyumba 12. Unakuta kuna milango mingi. Sasa chukulia mfano kwamba kila mlango mtu anakuwa hajaandika, anakwambia na mimi ukikuta njoo nipo katika ofisi ya nini, ya IT department. Alafu unataka ile sehemu hakuna mlango hata mmoja ambao una nini, una label zile pale. Kuna milango mingi, ile sehemu milango yote haina label. Utajua vipi kwamba IT department ipo wapi? Kwa lazima kuwe na njia ambayo itakuwezesha wewe kufahamu au kufika katika IT nini department. Kwa menu ni moja hapo huo mwongozo wa kutumia nini, wa kutumia hiyo tovuti yako. Na baada hapa tunakuja kuangalia hii sehemu ambayo ni nini, makala, picha pamoja na nini, na makundi. Hapa ndio sasa jinsi gani utakavyoweza wewe kutengeneza vitu katika hiyo tovuti yako. Maana yake unaedit sasa makala yako ya kwanza kabisa, ambapo kama hapo umeona makala yangu ya kwanza kabisa JVPN mbabe wa nini, wa HSS au ni HSS. Kuna nini moja wanaita nini, wanaita HSS na C nini, Chinese Prof. Yes. CSS. Mambo yanachanganyikana kwamba nini? SSH ndio kuna maanisha kwamba je, VPN ni mbabu. You are hizi nani, hizi economy kuna baadhi ya muda woga zinatafunana zenyewe kwenye SHSP na vitu kama hivyo. Kwa hiyo basi kuna maanisha kwamba ni nini? SSH. Baada hapo tuna kipengele cha saba ambapo ni kupanga muonekano wa jumla. Yaani panga muonekano wa jumla. Jumla ni kama nyumba. Unapokuwa na nyumba inabidi kwa ipange. Kama unavyoona website yetu hapa, hiki kipo hapa, hiki kipo hapa, hiki kipo hapa. Kwa jinsi gani sasa utakavyoweza kuipangilia nini? Kuipangilia hiyo tovuti yako ya jumla iliyotengenezwa. Na baada hapo sehemu ya nane kabisa tunaelekea nini? Mambo ya module. Sasa katika jumla kuna vitu vitatu ambapo kuna module, kuna plugin pamoja na nini? Na component. Kwa hizi kila moja nime kipengele chake tofauti ili kuweza kukupa wewe upeo mkubwa kabisa wa kufahamu au wa kuzitumia bila matatizo yoyote. Baada ya hapo tutaenda sasa kipengele kingine ambacho sasa tunaangalia sema 10 jinsi ya kutumia templates. Templates ndio zinazotofautisha tovuti moja na tovuti nyingine. Hii ni tovuti ya Afro IT, hii ni tovuti ya nini, ya Dudumizi. Mionekano yake yote ni tofauti. Na hivi vile tovuti ya nini, ya Jamii Forum. Mimi ni mtumiaji mzuri sana wa Jamii Forum hasa katika sehemu ya nini, ya IT. Mbona usimona niliwahi kutuma kwamba kurudi kwa nini, kurudi kwa Afro IT. Sasa tulikuwa tumepotea kidogo, sasa hivi tunarudi tena Afro IT. Kuna mwimbo moja wanasema nini, tumerudi tena Afro IT. Kwa hiyo hii ndio sehemu ambapo itaweza wewe kupanga au kujua is template, kufanya tovuti yako ionekane tofauti kabisa na tovuti nyingine. Jumla ni kama open source inakuwa inafanana. Kwa hiyo wewe upendi kwamba mtu leo anakuja tovuti yake inafanana kama tovuti yako. Na sehemu ya 12 ya 11 ni matumizi ya lugha nyingi. Nitakueleza kwamba jinsi gani sasa jumla hii tunatumia sana kwa wale wanatumia jumla
ngapi? Jumla 2. ngapi? 2.5, ambapo utaweza kuona jinsi gani utakavyoweza kutengeneza tovuti yenye lugha mbili au zaidi ya mbili bila utata yote. Na nakupa sample kwa mfano hapa hii tovuti hii ambayo tumetengeneza nafu hii ina lugha tatu. Tovuti hapa ina lugha mbili, Chinese na Kiingereza, ina lugha mbili, ina lugha moja, ina lugha mbili na vitu vingine nyingi. Kwa hiyo basi tutakuelezea jinsi gani utakavyoweza kutengeneza tovuti ya lugha mbili bila kutumia kitu chochote kutoka nje. Sababu sasa hivi jumla yenyewe ina nini wanaita multiple language nini? Extensions ambazo wewe huzihitaji. Unatengeneza kwa kutumia from the core component ya nini? Ya jumla. Na vile tutaangalia kwamba usalama wa jumla. Jumla kama jumla nataka kutengeneza tovuti ambayo ipo salama. Nilikuwa tembelea tovuti nyingi ambazo zilikuwa zipo uchi sana, toto tukasema kwamba mtu anaweza kaja akakufamia akaona kila kitu ambacho kipo katika website yako. Kwa nitakufundisha hapa au nitakuelezea basics. Ninamaanisha basics, vile vitu vya muhimu wewe kuvijua kipindi unatengeneza jumla yako ili iwe nini na usalama zaidi. Na jinsi gani utakavyoweza kufunga ile milango. Chukua ufunga, funga, piga loki, gwang, unakuwa unaondoka. Sehemu ya 13 tutaangalia ubora wa nini? Uboresho wa jumla. Jinsi gani sasa tutakavyoweza kuifanya jumla yako iwe bora zaidi. Jinsi gani kwa mfano hapo tuangalie vitu kama backup, tutakuja kuangalia vitu kama matangazo, tutaona jinsi gani jinsi ya kuupgrade nini hii jumla yako kutoka tole moja hadi tole linalofuatia. Na vitu kama hivyo ndio hapo katika kipengele cha ngapi? Katika kipengele cha 10 na ngapi? Kitu cha 13. Na mwisho hapa 14, 15 ndio mwisho bwana Nyoni. 14 tutaangalia sasa jinsi gani ya kuweka tovuti yako online. Sababu tulikuwa tunatengenezea katika hii nini? Labda ulikuwa unatengeneza katika nani katika kompyuta yako, baada hapo umemaliza sasa tunaweka katika web server na tovuti yako sasa watu waanze sasa kuja kuitembelea. Kwa hii ndio sehemu ya 10 na ngapi? Ya 15. Baba tutaangalia vitu vingi, nitakuangalia, nitakueleza kidogo jinsi gani ya kuchagua, jinsi gani ya kuchagua ni nini? Kuchagua hosts. Jinsi unaweza kuchagua hosts na jinsi gani kwamba configuration utakayotakiwa kuzifanya na kipengele hiki vile kwamba kitatumia kai uboresho. Sababu hapa nimezungumzia kitu kinachoitwa nini, kinachoitwa akiba au backup, ambapo hapa tutaangalia sana moja akiba kama Kiswahili tu, kwamba kutumia sasa akiba kurestore jumla yako na kuiweka katika nini, katika online. Labda nifute, naona mauchafuchafu yamekuwa mengi hapa. Sasa hivi tovuti yako tayari tunayo na tunaweka online. Na mwisho kabisa nitakupa salamu za nini? Salamu za heri au goodbye. Yani hapa nakuwa sasa ninakuaga kwamba jamani tumemaliza tovuti yako na nitakuelezea sasa what is next. Sasa nini unatakiwa kukifata katika nini? Katika sehemu inayofuatia. Kwa hivyo basi katika makala haya tumeangalia vitu vikubwa vitatu. Kitu cha kwanza ambacho tumeangalia nani ambaye awe kuhusu mkufunzi wetu bwana Mkata Nyoni, na vile kwamba tumekuja kuangalia muundo wa nini, muundo wa kozi yetu, ambapo nimekuelezea hapa kuanzia tu ya kwanza hadi ya nini, hadi ya tu ya mwisho. Na vile vile tumekuja kuona kwamba baada ya kutengeneza website yako nini kinachofuatia. Kwa hiyo basi ungana nami katika makala ya kwanza kabisa ya nini, ya hii jumla, ambapo sasa tutaangalia jumla nini, kitu gani au nini ambacho utakaweza kufanya katika tovuti yako iliyotengenezwa kwa nini jumla. Naitwa Mkata Nyoni ndani ya Afro IT.